Adui yetu mkubwa sisi watu wa Matungu ni mtu anaitwa Raila Amolo Odinga. Nasema Raila na adui wa watu wa Matungu kwa sababu William Ruto alitupatia bendera ya uwaziri. Raila Odinga akatunyang'anya akapatia ndugu yake Magoha. Ukweli urongo? Ukweli. Raila Odinga katuletea kidero hapa Mias Sugar Company. Ndugu yake Raila akatuangushia Mias Sugar Company. Ukweli urongo? Ukweli. Watoto wetu wanaumia kwa maboma zetu kwa sababu ndugu ya Raila kidero aliangusha nini? Mias Sugar Company. Raila hajachoka. Anaona hapa Matungu wa mama ati hamujazaa, hatamujasomesha watoto, hatamujaosha watoto wenu. Raila tena ameona atuletee ndugu yake Were, nyinyi watoto wa Mama jamii ya Matungu, tunataka kuambia Raila wa mama wa Matungu wamezaa na wameamua wakati huu hawatachagua ndugu ya Raila ambaye ni Oko Were, tunaenda kuchagua mtoto wa Matungu ambaye ni Agnes.